Mabunge ya kaunti yamepeleka vikao vyake mashinani, lakini katika kaunti ya Kajiado wenyeji walipata shida kubwa kufuatilia vikao hivyo, kiasi cha wengine kuanza kusinzia wakati wa vikao hivyo. Hii inasemekana imetokana na tatizo la lugha, ambapo viongozi wao walikuwa kiwahutubia kwa Kiingereza ilhali lugha yenyewe ilikuwa ikiwapiga chenga. Nancy Chepkemoi anatuarifu zaidi. Ni kikao cha kwanza cha bunge la Kajiado mashinani. Wabunge na wakazi wakiwa wameketi, kikao kikiandaliwa katika soko la Sajiloni. Ni kikao kilichohudhuriwa na wenyeji wengi wa eneo hilo, wakitarajia kupata fursa ya kuelewa jinsi mjadala unapoendeshwa bungeni. Lakini cha kusikitisha ni kuwa wakazi waliohudhuria kikao hicho hawakuridhishwa na viongozi wao kutumia lugha ya kimombo isiyoeleweka kwa wengi. Wengi wakiambulia kulala mjadala ulipokuwa unaendelea. Tumeingia kwa tent, hakuna lugha inaongewa ni Kiingereza na wamama hawaelewi. Sasa tukaonelea hata kuongelelea ile shida tulikuwa nayo, sasa tutarudi na ile shida. Wangekuwa wanaongea lugha ya taifa, hata kama kungekuwa na yule wa kutafsiri lugha. Wamama, unapoingia mashinani kwa kweli unajua umekuta yule mtu wa chini kabisa, yule haelewi hata Kiswahili. Ile kitu tunafurahia sana ni Kiswahili kwa sababu watu wengi ndio anaelewa. Speaker wa bunge la Kajiado Johnson Osoi amekiri kuwa changamoto kubwa ni kuwa wakazi wengi hawajasoma na hivyo kutoelewana na viongozi wao. Inabidi tutumie lugha ya kimombo na lugha ya Kiswahili kwa sababu sheria ya serikali za ugatuzi ama County Governments Act inahitaji kwamba bunge likiketi litumie lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Lakini tutafupisha vikao vya kutumia lugha ya Kiingereza ili kusudi wananchi wapate muda mrefu wa kuzungumza kwa lugha ya mama. Ingawa bunge la Kajiado limetia juhudi kuleta vikao vyao mashinani, wakazi wangali wana changamoto nyingi ya lugha wanayotumia viongozi hao. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.